Naitwa Jacinta, mkaaji wa hapa Eastleigh Airbase. Sisi kama wamama tulikuwa Adobe Women, tulikuwa tunakaa kwa mawe tukingojea vibarua. Kupitia kwa chifu wetu, tukaenda tukamuongelesha kama wamama, tukiwa kikundi ya watu 25, tukamuongelesha kama anaweza tupea mahali, tutunze miti na pia tujisaidie ndani. Na chifu wetu akatusaidia hapa mahali, tunaweza kupanda miti, tunaitunza. Juu kitu ya maana hapa ile kubwa ni miti. Hapa mahali tukipewa na chifu wetu, palikuwa pachafu sana. Hii area yote ilikuwa imejaa nyasi, watu walikuwa, yani kulikuwa ni kama choo. Watu walikuwa wanajisaidia ndani. Pia raping ilikuwa mingi hapa ndani. Kupitia kwa ile usafi tumefanya saa hii, wamama hapa hatujasikia kesi za rape ambapo zilikuwa kitambo. Saa hiyo ni kitu moja tumeweza kufaidi jamii. Juu hiyo rape hakuna saa hii. Wale masurvivor wengi walikuwa wanalala huku, saa hii hakuna, sababu ile nyasi walikuwa wanakuja kujificha ndani hakuna. Sasa ile challenge tuko nayo hapa ndani saa hii, hapa tunapanda mboga. Ile kitu mingi tunapanda hapa ni mboga, unaona mahindi ni moja moja. Tunaruhusiwa tu tupande miti, tutunze miti na mboga. Hiyo mboga mtu ukienda ukiuza unapata, una ile challenge ya kwenda ukatafute kibarua ndio upate chakula. Juu sengine unapata hiyo kibarua unafanyia mtu kazi pia anakosa kukulipa, inakuwa saa nyingine unamfanyia kazi inafika mali mpaka mnapelekana kwa chifu. Lakini ukiwa hapa ukikuja upande hii mboga unapata ya kukula nyumbani. Kama umepata mboga, umeuza ingine kidogo, umepata ya unga, unapata jamii yako pia imepata chakula. Hapo hutataabika kupata chakula hiyo siku. Lakini katika hiyo ukulima pia tuko na challenge kubwa. Juu hapa hakuna maji. Mara mingi tunaendea maji huko kwa chifu na ni mbali. Unapata kitambo tuende hiyo maji upee mboga hapa mpaka ikunywe maji. Utapanda tu mboga kidogo ile utaweza kupea maji. Juu unaitoa mbali. Hivyo pia kama sisi wa mama Adobe Women, kama tunaweza pata mfadhili tupate hata maji, tuletewe kama ni tanki na tuletewe maji hapa ndani, inaweza kuwa imetusaidia na pia itasaidia jamii. Juu kuna watoto wanakuja kucheza mpira hapa pia hawapati maji. Napata mara mingi hata wanakunywa maji ya sewage ambayo si afya kwao.